ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu na matukio. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yako ipendayo ya stori zote. Asante. Ya katika yale usiyoyajua leo nimekusogezea nyepesi nyepesi kabisa kutoka kwa mtoto wa kwanza wa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama anayejulikana kwa jina la Maria Obama mwenye umri wa miaka 20. Hii picha ikimuonyesha akiwa na boyfriend wake raia wa Uingereza. Inasemekana kwamba wawili hawa ni wapenzi na mpaka familia zao zinatambua. Nyepesi nyepesi pia zinaendelea kusema kwamba walikutana Harvard University ambapo wote wanasoma. Tukumbuke kipindi Barack Obama akiwa bado katika nyazifa ya uraisi, kipindi akitembelea nchini Kenya. Kabla ya kutua nchini Kenya, kuna Masai alijitokeza kwamba akimtaka huyu mtoto na aliandaa ng'ombe 500 na akasema kama kuna uwezekano anaweza akaziongeza. Hiyo ndio nyepesi nyepesi niliyokusogezea kuhusu mtoto wa Barack Obama anayejulikana kwa jina la Maria Obama na boyfriend wake. Wengi walikuwa wamjui lakini ndo huyo hapo sasa. Na kuacha kwa staili hii hapa.